kwa majina mimi naitwa jeremia juma mgawe nimezaliwa tarehe ishirini na saba ya mwezi wa 8 mwaka 1989 a na 39. na mimi mbae, ni kijana ambaye ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto sita basi elimu ya msingi nimesomea nime shule ya msingi igambiro hapo hapo na hatimaye nikahitimisha elimu hiyo ya msingi hapo igambilo Eh, lakini sikubatika kuendelea na masomo ya elimu ya juu kutokana na kipindi hicho kutokuwa na shule za eh, kata na nilimaliza shule mwaka elfu mbili na nne kwa upande wa dini mimi ni, mkatoliki. ni ni mkatoliki na pia kanisa katoliki limenichagua kuwa katikisa nikija kwa mwanzo wa ushuhuda wangu kabisa ambapo naweza nikazungumza kwamba makuu ambayo mungu amenitendea mpaka hii leo nimekuja hapa kutoa ushuhuda kwa kweli mwanzo kabisa ambapo nakumbuka tulikuwa sisi ni vijana ambapo tulikuwa sisi ni vijana bado watoto wadogo tulikuwa tunaishi na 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 mama mama baba baba mara kwa mara kwa walikuwa hatimaye wakirudiana lakini ikafikia hatua baba aliweza kumwacha mama wakagawana vitu na hatimaye mama alirudi kwa bibi tukalelewa pale nyumbani kwa bibi tukiwa mimi, mimi nadogo zangu tunalelewa pale pamoja na mama yangu huku baba yangu yeye alielekea daresalama kwa ajili ya maisha mengine ikumbuke kwamba baba yangu kipindi hicho baba yangu alikuwa bado hajamfahamu mungu ndio bas eoa po nakwenda daresalam lakin ku kuishi vizuri na mambo yakakaa vizuri hatima ya e, tukamaliza shule na shule mimiumazas e, kama awali kuendelea na masomo. Basi nilijikita na swala la kilimo cha umwagiliziaji ndicho kilichokuwa kinatusaidia kupata mahitaji huku nikiwasaidia wazazi wangu ingawa mimi kipindi hicho. Sikuwa na Mungu, nilikuwa mtukutu sikuwaheshimu wazazi wangu likua nikatoea kauli sio nzuri na hata kujiona kwamba mimi imeshakua utaratibu wangu kwa kweli baba yangu nilikuwa, nilikuwa namchukia sana baba angu, mzazi, na, baba yangu aliniona tu kama mtu tu, lakini, hakuchukulia, kama nilivyo. E, basi nilikuwa namsumbua baba yangu lakini baada ya muda e, nakumbuka baba yangu alipata tatizo la

E, alikuwa amepata ajali maeneo ya e, kutoka patabora, kuelekea mambali huko kuna eneo linaitwa bahati mbaya breki zake hazikuweza kushika vizuri zabaskeli wakagongana uso kwa uso na Basi, baba angu, alinipa ule mzigo aas alafu yeye akarudi nyumbani nale baskeli na utaratibu mwingine wa matibabu ukaendelea baada babangu kuchukua fedha kidogo na kuelekea hospitalini lakini kilichokuwa kinaendelea kule hospitalini. Kwa kweli, kama kuna mfupa umechomoka vile maana ilikuwa limepanda juu bega moja chini limeshuka lakini bega lingine lilikuwa liko juu lakini vipimo vilivyoonyesha hakuna chochote kile sasa baba alipewa tu vidonge vya, ku, vya kutuliza maumivu tuseme dawa za da kutumiza ma, maumivu Aa, tima yake alizitumia lakini hazikumfaa ndipo baba yangu na mama yangu walifanya mchakato ya kuweza kumtafuta kutafuta mtiba mbadala kftbaa e, tukawa wamekwenda kwa mganga wa kenyeji waganga ambao wanapatikana katika maeneo ya hapo hapo karibu ka na, na, na maeneo ambayo tunaishi sisi akawa amepatikana basi akaanza kufanya matibabu lakini bado hali inamsumbua basi e, baba yangu kuwa hali ilikuwa ni mbaya ikabidi sasa afanye mawasiliano na kaka yangu kaka yangu yuko maeneo ya mpanda huyu kaka yangu wa, wa mama yangu mkubwa kwamba mimi nimezaliwa mimi ndio wakwanza basi mama yangu mkubwa yeye ya alikuwa na mtoto wake huyo mtoto wake yuko kule maeneo ya katav huko mpanda alikuwa naishi huko na, na mke wake. Basi, mganga muaaganga amanamewandaa yule mganga alikuja pale nyumbani kwa ajili ya kuweza a kumsaidia baba yangu aweze kupona kweli yule mganga alipokuja yule mganga alishauri kwamba ni heri sasa akaelekea kule maeneo ya mpanda ili kuweza kumsaidia vizuri ili aweze kupona hapo e, alikuwa, alikuwa hana kwa hiyo walishauriana basi baba kakubali wakawa wameelekea yeye pamoja na yule mganga kule mpanda na kweli ilifanyika tiba kule na, baada yule mganga tena alikuwa na wateja pale pale nyumbani ulikuwa namtafuta basi alirudi yule mganga tena akawa ameweka kama kambi pale kwa muda kadhaa basi tulijenga kama urafiki na yule mganga wa kienyeji alinipenda mimi maana nilikuwa najishiriki nampenda sana kushiriki naye mambo hayo kumsaidia kutwanga dawa kumsaidia kuchimba dawa tulikuwa nafanya hiyo shughuli lakini aliponiona mimi nimekuwa kama

mpanda basi tulifika kule akanikaribisha alikuwa na mke wake na tukakaa hapo kwake basi pale kwake kulikuwa na kilinge yule, yule mtaalamu alikuwa anafanya shughuli zake pale sasa kulikuwa na kabla ajanipa lile eneo la kusema kwamba nifanye na mimi kazi nilikuwa naweza kumsaidia pale

anavipanga kwa mstari vile van kuna vimkebe kama ishirini na kitu kuelekea thalathini alivipanga vile vmkebe anavipangalafu anaeka nai na nawekakunekeakeza yani kufkah e, ili, ili kumwita ilikuwa kuna, kuna t alikuwa nayo na pale ile ilikuwa naweka kuna kanda alikuwa naiweka nakumbuka kuna wimbo ulikuwa nawekwa ule wimbo baada ya kufanya kuziweka zile dawa na ule udi kuchoma panazimwa ile taa alafu anawasha anabonyeza ile kaseti sasa ule wimbo ulikuwa uh, ukimbwa basi na kengele ilikuwepo pale sasa ile kengele ukiona ile kengele inaanza kulia tambua limefika lile jini na sisi tulikuwa tunapiga makofi baada ya kuona ile kengele imeanza kulia na pale pale yule mganga alikuwa basi baada ya hapo lile jine linatukaribisha na sisi tunalikaribisha baada ya hapo linasema sasa karibuni na nitasaidia matatizo yenu basi kila mmoja alikuwa na, na matatizo yake unajua binadamu kama binadamu alivyo kuna una matatizo ambayo yanakusibu uwezi kujua natembea na vitu mbalimbali mbali, ndani ya mwili wako lakini kumbe hujui kuna wachawi wanakuwa me, wameweka vitu vile ndani ya mwili wako sasa lile jini lilikuwa na uwezo wa kuvichomoa vile vitu ndani ya, wa mwili, ndani ya, mwili, ya mwili wako vinachomolewa na pale vinapochomolewa vile vitu vina anaviacha pale, pale pale yani ili muvione

vilikuwa vinawekwa ndani ya mwili wa binadamu kitu kingine yule nanii yule, yule, jini alikuwa anaenda kuchukua uchawi wa kila mwenye tatizo ambaye kwa, yule aliyelogwa na tatizo basi aliyemloga ule uchawi wake unaletwa pale ili jini likuwa linaenda linachukua uchawi linaleta hata kama unakaa sehemu mbalimbali sehemu yoyote ile ulikuwa unaletwa pale ule uchawi alafu baada ya kuvichomoa na kufi, vile vitu vinawekwa pale na yale mauchavu yanaletwa alafu mganga anaambiwa sasa washe tam tuweze kuyaona tulikuwa tunaona mauchawi ya watu mbalimbali pale yakiwepo pale kuna vitu vya kushangaza tulikuwa tunaviona vikiwa vime vim, tuseme kwamba vinani vi vibuyu vibuyu ambavyo vimezungushiwa mashanga manini e, eh, vitu kama hivyo vilikuwa vina tunaviona basi baada ya hapo mganga alikuwa anazima tena taa kisha aliambia lile jini mavitu liweze kuyapeleka kule mimi nikawa nimefanikiwa kupewa eneo, Ilo eneo, eneo la, la kulima nikaanza kujikita na swala la ulimaji nikawa nalima pale nilikuwa nalima mazao ya kama tole

nikaenda kwa kaka yangu tulikuwa ilikuwa sio mbali ni jirani tu basi nikawa naishi kwa kaka yangu pale nimeendelea kuishi sasa e, nakumbuka, ndipo sasa, mimi kama mimi yule mganga alikuwa ametupa dawa ambazo tuseme kwamba chale alikuwa ametuchanja na, na baadhi ya mazindiko tulikuwa tuminani, tume tumeyafanyaje tumeafanyaje tulikuwa tunayo ndani ya mwili yetu sawa so, moja mazindiko ambayo nilikuwa nimewekewa ambayo nilikuwa ni, ni, kipindi hicho ninalo nilikuwa nimewekewa zindiko kuna hii sindano hizi sindano za, za kushonea nguo hizi sindano ila kuna sindano zile kubwa na zile ndogo sasa zile ndogo ndogo sana zile sindano zilikuwa mganga alizokuwa anazifanya hivi anachukua zile sindano anaziweka kwenye chungu anaweka na dawa au anaweza akachukua hata sufuria ni sawa tu ila anaweka na dawa sasa anazichemsha cha ajabu kinakuja kutokea anapozichemsha zile sindano akizilipua yani zinabadirika zina zi, yani zinakuwa kama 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 kimpira fulani yani unaweza ukazikunja zikakunjika Hazivu, hazivunjiki basi alikuwa anaziingiza ndani ya miiri yetu moja, ndipo aliniwekea icho aliponiwekea anakiingiza kwa kutumia maneno basi kinaingia. sasa nakumbuka kwamba nilikuwa na ameniwekea hicho faida ya hilo zindiko ilikuwa ni hii moja kama unasafiri unaelekea sehemu yoyote ile

nili, kuna sauti nikiwa pale kawajenani hapo nani majengo mapya kwa kaka yangu kuna sauti kila mara ilikuwa ikiniambia jeremia lini utamua kunitumikia ile sauti ilikuwa inaambia lini utamua kunitumikia mimi nilikuwa na hofu kwa sababu yesu kwa kumtumikia kwa kumwamini yesu mwenyewe tu kukuamwamini hivyo e, nilijua kabisa kwamba waganga wa kenyeji sitaweza kuwaendea tena je nikipambana na hawa watu na kingine nichokuwa na hofia zaidi kwamba unakuta umeoa mwanamke unaishi naye sasa ikatokea mwanamke yule amepata mepata mto, mtoto unafikira yule mtoto uh, dawa gani na mtumia, utatumia lazima uwe na, kidogo na dawa za kienyejiyesu ataki sasa nikajiuliza hivi yesu, yesu ataweza kunisaidia eh, sasa hicho nilikuwa na hofia sana hicho

ninaweza nikawa niko maeneo ya kazini kwangu nauza vitenge au niko sehemu yoyote ile ya bustanini au niko nyumbani hiyo sauti ilikuwa ikinitokea tu nashangaa tu nanimbia vile basi nika nimeikubali sasa ikafikia hatua nikaikubali nikasema nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya jioni jioni hiyo nimekubali nikasema sasa ntajianha leo sali sara yatoba nimwombe mungu Ili ilipofika mida ya saa sasasukaamda usiku nilifunga mlango nikaingia ndani basi nikawa nimepiga magoti nikaanza kusari sara ya toba nikimwomba mungu anisamehe nakumbuka nianza kusema baba yetu liye minguni. sasa wakati na sari hiyo sara chajabo kuja kutokea ni kwamba niliona kma ya, ihisi yani mwili wangu kama vile unaishiwa nguvu alafu kama giza vile kudondoka, kudondoka. nikashika hali nguvualafukasiaanzakudondokatadondoksklatemeka yani, kutoka baadaye zika mbali kijasho chembamba kikaanza kunipiga nakaupepo kidogo nikaanza kupata kidogo uheni kwani niliendelea kusali gopa, e, nikalala. basi baada ya kulala ndipo ambayo Niliota ndoto hii basi niliona watu wengi ni yani, sawa na, na, na mkoa a mzima watabola watu nakimbia kama kuna kitu kimetokeawatu nakimbia e, sasa watu wale walikuwa wanatokea maeneo ya mashariki wanakwenda magharibi basi wale watu wengi w wengi, wengine iliwajua wengine iikwa siwajui sasa nikauliza wapo nikasema hivi mnakimbia nini basi yule mmoja kasema, akasema hivi tunamkimbia mungu basi nikiwa na nguvu eh, nika, nikasema hivi nyinyi neema inakuja ninyi mnaikimbia

alafu ile sauti ilikuwa ni kama mtu anaongelea akiwa ndani ya pipa au kama maporomoko ya maji yani kama maporomoko ya maji anavyoporomoka ile sauti yake sasa nikaanza kutafiti mimi kutafuta sauti inavyotoka maana nilijishangaa niko kando ya ilo, ilo, niko kando na hicho kitu hicho niko kama hatua tatu kwa nyuma ila nakitazama mara nilishangaa sauti hiyo ikisema jeremia umeamua kunitumikia ilikuwa ni sauti ya mungu niliweza kutambua kwamba sauti ya mungu kwa sababu ufamu wangu ulinijia uli, uli kwamba unazungumza na mungu moja kwa moja sasa wakati mimi nilikuwa kama mfu yani nilikuwa na hofu kuu hofu yangu niliyokuwa nayo pale ilikuwa ni kama mtu kama nimehukumiwa kwenda motoni sasa unajua kwamba hofu unakuwa na hofu kiasi gani sasa nikashanga tunasema kwamba, kwamba, kwamba ndio bwana nimeamua kukutumikia na mimi nakutumikia wewe tu maisha yangu yote nimezungumza na mungu ndipo sasa nilipotambua hivyo nilipo, niliamua sasa kumfata yesu mwenyewe nimfate mungu uelewe kwamba nilikuwa nina zindiko ambayo nimepewa na mganga ile sindano ambayo ndani ya kabisa msikilizaji kwamba nilikuwa nimekatazwa mboga nisizitumie maisha yangu yote mboga hizo nilizokuwa nimekatazwa ni hizo kuzitumia sasa nilitafuta siku hiyo mlenda nikaenda mashambani nikatafuta maaakpndconamasikaaa e, mvua sikumbuki ni mwezi gani lakini nakumbuka ilikuwa ni kipindi hicho nilitafuta milenda nikatengeeza mlenda nikala lakini upande kisamvu nilikuja kukilia kisamvu nikiwa tabora baada ya kurudi pale mpanda mm, basi kipindi hicho nakumbuka safari ya kutoka, kutoka tabora kwenda mpanda ilikuwa baada nafikiri e, mwaka elfu mbili hiyo na nne na, na, nilimaliza shule nikakaa miaka kama miwili alafu mwaka tokematatizo kaenda mpanda lakini nakumbuka nilikaa mpanda kwa muda kadhaa hatimaye nilirudi kutoka mpanda kuja tabora mwaka elfu mbili na kumi na tatu kwa hiyo haya matukio yaliyotokea ni hapo katikati hapo ya hiyo huo mwaka kati ya elfu mbili naamini elfu na, na, kama na saba pale basi sasa nikawa nimekula zile mboga nikawa nimevuruga masharti uelewe ndugu msikilizaji kuna watu ambao walivuruga masharti ya mganga kilichoendelea mikono yao ilivimba wengine waliwekewa zile sindano kwenye miguu miguu yao ilivimba lakini mimi nilipokula ln zile, zile mboga sikuona tatizo lolote lile basi baada ya hapo nikaendelea nika na utaratibu wa maisha huku nikimfata mungu nikifata mwongozo wake na kuendelea kuishi na maisha basi nakumbuka kuna kipindi ambapo eh, niliitokea shida pale maeneo ya pale ambapo nakaa na, na mimi baina ya mimi na kaka yangu tulitokea kama mfarakano kidogo maana kulitokea kama shoti tuseme kwamba shoti ya umeme pale nilipokuwa na kaa sasa mimi nafahamu kidogo vitu vya umeme vinavyoendelea pale kulikuwa na kifaa kinazuia kina umeme usiweze kunanii kama kunatokea shoti umeme unajifunga sasa pale kulikuwa kile chumba nilichokuwa nakaa ilikuwa ilo mswichi iko pale sasa kuna tatizo lilikuwa limetokea ukiwa mtu akienda uani akiosha ile taa basi inatokea ina, ina toke, ina ile shoti ya ina yani inatokea shoti alafu umeme unajifunga nani mji mzima sasa pasipo kugundua sasa kaka angu akaniambia mbona umeme najifunga hapa tuweke bunzi kwenye ile meswich niliogopa nikatambua hivi vitu vimewekwa kwa ajili ya kuzuia shoti alafu leo naizuia wewe nikaogopa

basi alipofika akaleta fundi akafanya utafiti fundi akagundua kwamba pale hakuna palikuwa paehpalikua ilikuwa ina matatizo shida ilikuwa kulikuwa na, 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 na nyaya ilikuwa inagusana pindi ile taa ilikuwa inapowashwa ya chooni ilikuwa ina nanii inaleta shoti ndio maana mc ilikuwa inajiofu ina, ina basi shida ikawa imeisha sasa nimeona hiyo tatizo imekuwa mbaya kidogo sasa mimi nikawa nafikiria kurudi nyumbani tabora ba le msikilizaji nilikuwa ninafanya biashara ya kukopesha vitenge basi nikafanya mchakato nikawa nimekusanya fedha zangu ambazo nilikuwa nimezi, ninazidai basi nikawa ninakusanya vilago na kurudi tabora basi nilirudi nikapokelewa na wazazi wangu wazazi wangu wangu wakiendelea na maswala ya ulimaji wa umwagiliziaji mazao yale ya Walikuwa na na kulima kama mahindi nani tore nyanya na kadhalika basi iliakuta wako katika hali nzuri tu basi baada ya hapo na mimi nilijikita kwenye hilo swala lakini sasa mimi nilikuwa nikifulia mbegu nikisema nipande zinanyauka tu Aziani, zina, lakini zinanyauka ayauangaikaangaika kidogo lakini nikawa e, mafanikio ni machache elewa ndugu msikilizaji nilikuwa hapo sasa hivi nina yesu baada ya hapo nilikazana kuwa na omba na kuwasikiliza watumishi wa mungu katika redio jinsi wanavyoanza kuomba naanzaje ninakuwaje basi na mimi nikawa nasoma darasa lakini niliogopa kuwafuata watumishi wengi si watumishi wa mungu wengi wako hivyo sasa unaweza ukaenda ukajipeleka ukajikuta umejiingiza kwenye matatizo makubwa yasiyo ya lazima sasa nilikuwa nawasikiliza tu redioni basi nami nachukua ya kwangu yanayonifaa basi nilikuwa naendelea kuomba basi nakumbuka nililima na mimi bustani nikafanikiwa lakini sio kwa kiasi kizuri hatimaye yake masika ilipoingia nikajikita nikalima viazivitamu nikawa nime nimepata chanzio nakumbuka huo mwaka niliporudi tabora likuwa elfu mbili na kumi na tatu basi niliendelea na maisha nikawa nimefanikiwa kwa pale wazazi mwaka mmoja na nusu nikawa nimepata chanzio nikatafuta chumba pale pale e, igambilo kijijini nikawa nimeanza maisha na mimi ya kwangu wakanisii kwamba hata sisi tulianza hivyo mdogo mdogo na wewe anza hivyo utazoea tu basi na mimi nikawa nime, nimeanza maisha kama mimi na mimi nianze maisha ya kwangu basi nilipoanza maisha nikaanza kuwa na najipikia sasa nakumbuka nikiwa katika hapo kwenye nyumba ya kupanga niliota ndoto ndoto hiyo ilinishangaza ila nilikuwa, nilikuwa ni kitafakari hiyo ndoto ina maana gani hiyo ndoto niliota hivi niliota nina safiri safari ndefu zaidi ya kilomita moja maana ilikuwa ni ndefu sana lakini hiyo safari ilikuwa nikipiga hatua chache kuna mnyama mmoja simfahamu ni mnyama gani lakini mnyama huyo sijawai kumuona ule mnyama alikuwa kwa, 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 yani, alikuwa lakini na akishanirukia nakosa na nguvu kinachofata pale na, n, mimi nilikuwa nampiga Nilikuwa nampiga yule mnyama nikimpiga lakini cha ajabu nikimpiga yule mnyama alikuwa ananata katika mikono yangu ana yani ananasa an basi nikawa na najitahidi kumpiga nikimpiga na nampiga nampiga mwishoni anakuwa amelegea alafu namrusha tena kule nyuma alafu napiga atua tena kuendelea mbele mimi nilikuwa siwezi nilikuwa sirudi nyuma nilikuwa nasonga mbele ila yule mnyama kila anapokuja nilikuwa nampiga na mpiga, nyuma tuliendelea hivyo kadiri mimi nilivyokuwa nasonga mbele ya, alikuwa nanifata na mi nampiga namrusha tena nyuma namrudisha nyuma sasa yule mnyama alichokifanya nilifika sehemu akanitangiza aliluka akaenda kwa mbele na mimi nilimkuta kule kule mbele nikampiga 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 hilo eneo tulichu, tulitumia mda mwingi sana kukaa hilo eneo kupigana hatima yake nimempiga nika, nime alafu nikamrusha tena nyuma na yeye kadiri alivyokuwa ana, ana kule nyuma alikuwa analegea lakini alikuwa anajiunganisha tena anakuwa kama mzima tena anakuwa mzima ananirukia tena anarudi tena kunirukia basi tulipochukua muda mrefu kwa pale nilivo alivonitangiza nilivompiga tukachukua muda mrefu pale kupigana nilivomrudisha nyuma alitumia muda mrefu kweli kujionganisha tena kukaa sawa

ikafikia mahara yule mnyama nimekaribia sasa kui, kui, kupafikia pale nilikawa nimemuua yani nilimpiga tu kidogo hivi nikamwona ni, amekufa kabisa hawezi tena kufurukuta wala kufanya kitu chochote nikawa nimemrusha nikam, tu tu hapo karibu na mimi hakuweza kunyenyuka nikawa nime, nimeangalia kule ambako alikuwa naimba na kusifu ambako niliambi, nili, nilikuwa na niliali, yani ndani ya moyo wangu nilielezwa kwamba pale ni mbinguni nikawa nimeshtuka kutoka katika usingizi basi nili, nilijiuliza hiyo ndoto tafsiri yake lakini kwa mimi kama mimi niliweza kunani kutafikiri nikatafiti nika tu kwamba nikasema kwamba hapa itakuwa nitapitia changamoto ngumu mno itanifanya mimi nipate shida lakini mwisho wake nitashinda na nitakwenda mbinguni sasa basi nikiwa katika E, lewa ndugu msikilizaji niliko kwenye maisha kwangu binafsi napanga na kujipikia bado sijaoa sasa nilianza kumtafuta mungu ili nimwambie mungu anitafutie, mch ni, ni, anitafutie mchumba sasa mimi kama mimi nilikuwa najua kabisa kwamba nitafute mchumba alafu nimuulize mungu kwamba je huyumungu nani huyu mchumba nafaa basi nilikuwa natafuta wachumba

nikatafuta tena mwingine hivyo hivyo mungu alikuwa ananionyesha kwenye ndoto nikitafakari kumtaka ni, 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 labda fulani lakini ikafikia hatua nikatimiza kama wachumba kumi na nne sasa kuna mchumba mmoja nilimpenda sana huyu yeye nili, alikuwa, yeye anasali anasa, anasa, kwenye zehebu la kilokole waliookoka alikuwa andana na mimi maana mimi pia nimeokoka Al, niliona kwamba huyu ananifaa katika maisha yangu basi lakini mwanzoni pale umetwambia ya ya toba baada hapo ulienda kanisani au uliendelea na, na imani yako ya kujiombea mwenyewe asante sana ndugu, ndugu mtangazaji ni mimi kwa kweli hofu yangu kujipeleka kwa watumishi wa mungu mimi mwenyewe nilikuwa naogopa nilijua kabisa watumishi wa mungu wengi wa uongo wapo ukifika kwenye makanisa yao ukiingia tu

niendelee kusafiri na yesu ni walinitia moyo basi baada ya hapo niliendelea kutafuta kumwomba mungu lakini elewa kwamba nilimpata binti, binti, ambaye alikuwa nandana na mimi ambaye alikuwa na, anaomba yule binti nilimpenda lakini sasa mungu alikuwa akinionyesha vitendo ya yule binti sio vizuri katika ulimwengu wa roho nilikuwa na mota tofauti matendo anayoyafanya alikuwa ni mzinzi lakini katika ulimwengu huu simuoni nikimchunguza simuoni nikadhania labda pengine kuna waganga na wachawi wale wanafanya hiyo kazi ya kuni, kutuharibia sisi upendo wetu basi nikazalau basi nilipozalau huo ujumbe nikaendelea kumpenda ila yeye alinisisitiza kaniambia hivi hatutakii tufanya tendo la ndoa wala kushiriki chochote kile mpaka tutakapofunga ndoa nikasema nika kweli ila kwa sasahivi mimi naomba uniache kwanza univumilie kwa sababu kuna vitu navyoweka sawa kwakua nilikuwa nampenda nilimvumilia ila alidai kwamba nimvumilie ndani ya mwaka mmoja nikamvumilia nikamvumilia basi nika mvumilia, nikawa na na yeye katika mahusiano lakini pasipo kuwa kitu chochote lakini sasa mimi nilikuwa nashindwa kujizuia nilikuwa nikimkuta lakini yeye alikuwa akinisisitiza jeremia kuwa kuwa mwaminifu kwa mungu ipo siku tu tutakutana tutakapofunga tuta, ndo tutakuwa pamoja basi akawa naitia moyo mwishowe nilivyompenda yule binti ndipo tukaanzanikamtambulisha kwa wazazi basi wazazi wakalizia tukaanza taratibu ya posha. sasa ikaja kutokea tukawa tume nanii tume, nani, tume tumeshindana mambo ya posa lakini nakumbuka kwamba kitu kingine mungu alini, alinisemesha kupitia ndoto tena tena pale nilisikia tu sauti moja kwa moja ila katika ulimwengu wa roho niliona tu kwamba sauti tu nasikia sauti kwamba inaniambia sauti ilikuwa ni besi kama maporomko ya maji ile sauti ikaniambia hivi ukifunga naye huyo ndoa utakaa naye siku nne tu ntaachana hiyo yes, sauti iliniambia vile niliogopa kumbuke kwamba kipindi kile nina mahusiano na yule mchumba pasipo chochote tuseme yani mapato yangu ma, mambo yangu ya kikazi maana mimi nilikuwa najishughulisha na maswala tena ya kilimo pamoja na kuchukua samaki wa bichi na kuwaleta mjini kuwauza pamoja na labda nadaga, na dagaa nauza lakini cha ajabu nilikuwa na, na kosa. yani na siku ambayo yani kipindi hicho nilikuwa na, napata hasara tu na wakati mwingine nilikuwa najishughulisha na maswala ya uvuvi nilikuwa navua lakini unajikuta nakosa kabisa wenzangu wanaweza wakapata hata fungu kumi lakini mi naambulia fungu mbili au fungu moja na nusu sasa niyazoea ni, ni yo maisha lakini na yeye pia kuna kitu alikuwa kama uh, hayuko vizuri uh, mnyonge mnyonge nilikuwa nikimwendea lakini nikimwelea kumuliza tatizo nini ananieleza najifikiria tu lakini sipati jibu

takribani kama mwaka mmoja na miezi kadhaa sasa nikawa nime yeye nilipomwambia tu hivyo kwamba mimi na wee basi alikubali akasema ikiwa umeamua hivyo napo ni sawa napo ni mpango wa mungu pengine mungu alikuwa aendani mimi na wewe ipo siku mungu atakujaria utampata anayekufaa alinipa matumaini hayo basi na mi nikasema sawa basi nimwacha ndipo nikasari nika, nikamwambia Mungu sasa hivi ninakufuata wewe naomba naomba ni uniongoje niweze kumpata mchumba. Nijaribu kutafuta tena mchumba tena mwingine kwa mule kijijini nilikosa. Baadaye nikawa nimeshirikisha ndugu zangu katika kijiji kingine nikawa nimeenda kule babu zangu wapo kule wakanifanyia mpango nikapata binti kule. Ile naenda kule. Siku hiyo niliwaga wazazi wangu nikaenda kule

sasa nikawa sielewi baadaye ikawa nanipa kwamba huyu niliondoka pale lakini nikawa naondoka nimewapa majibu kwamba na matumaini ntakuja ni, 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 wazazi wangu waja watoe posa nilipofika tu nyumbani niliporudi kutoka kule mambari nikarudi nyumbani nikawambia wazazi wangu kwamba yule binti sijampenda nimeonyeshwa usiku na pia sijampenda

ikiwa mungu amekataa kkuni kuni, kunisaidia kuni, kuni basi mimi na, la, kumtumikia yeye, natambua ipo siku moja, ya, eh, moja nikapigiwa simu na kaka yanguikakauokule kule ni maeneo ya ngwatu huyu yangu basi alivonipigia simu akaniambia hivi jeremia vipi umeoa nikasema hapana bado ni machumba nimekosa. kaniambia wewe vipi? Si uje huku. Mbona wachumba wako wengi sana? Njoo huku. Basi nikafurahi nikasema wewe kaka nitakuja. Basi nilipo nikaenda huko kwa mara nyingine tena. Nilipofika nakumbuka hilo sikilikuwa Jumapili. Kuamkia nienda Jumamosi kuamkia Jumapili. Siku hiyo nikaenda kanisani kwenda kuabudu. Baadaye nakumbuka eh baada ya baada ya baada

basi nilipofika pale mama yake alikuwa bado kufika nani yule kaka yangu akatoa shida basi baada yeye ndo mwenyeji dada yake akakubali akasema hapa mmepata maana alisema kwamba tunatafuta jiko basi naye dada yake akasema hapa mmepata tukawa tume mimi nikawa nimewacha kama kishika uchumba shilingi elfu ishirini desturi ya kisukuma wale yule ni mwanamke ndimpata mchumba ule ni wakisukuma wale wasukuma kawaida yao kwamba ukitoa kishika uchumba chochote kile kama mi niivyotoa shiringi elfu ishirini siku nakuja kutoa mahari ile shiringi elfu ishirini nayo inahesabika kwa hiyo kama mimi tulielewana tuli, tuli shilingi milioni moja na laki moja basi kutoa ile posa pasa nitoe shilingi milioni moja na elfu themanini baada ya ku, kumpata na mambo yake mambo yakaenda vizuri hapo baada ya kutoa kishika uchumba nikarudi nikafurahi usiku usikumbuk kiwa nimelala ni huko, huko, nil, huko ndani ya siku nikaota ndoto roho mtakatifu katika ulimwengu wa roho jinsi alivyo alivo tu sauti inakuwa ni sauti tu ya kawaida lakini nimejaribu ile sauti yake kwenye upande wa kiume in, si, kama sielewi pand inakuwa ni nyembamba eh, ikawa inaniambia kwa huyu mwanamke sawa hilo eneo alikuwa nazungumza nilikuwa na, naona tu sauti na na picha ikawa inapita pale kuna picha za wachumba wote niliowapitia zikawa zinapita kama sikrini, mbele yangu kuna wachumba nilizilipita picha za wachumba wale wa kwanza ulikuwa na giza na, kila anayepita naona kuna giza, kuna giza lakini yule mchumba ambaye niliambiwa a utakaa naye siku taka skulipopita tu sura yake alama yani kaaamakitokea kama akapita yule ambaye nimemchagua sasa kukawaka taa ya kijani nikaanza kuona ile tendo lilitendeka mara tatu hivyo ktendka maratau hivoka zapita paka awamu tatu alafu o mtakatifu akaanza kuniambia ile, ile, ile sura ya yule aba nimemchagua kua e, e, akipita -ki, pale arama tayakijaninawaka akaniambia huyu utazaa mtoto wa kiume basi baada ya hapo niliposhtuka nikajua kwamba mungu amenichagua amenichagua kwamba huyu ndio mke wangu basi nirudi ni, ni huku nyumbani nikatoa taarifa wazazi wangu walifurahi baba yangu akaenda kule maana baba yangu alikuwa nasuburia tu kwamba mi ni, nitoe taarifa kwamba nimepata mchumba hiyo kule wakaelewana akatoa mchumbaalauetara mahari basi kweli, umushona, kule, waka elewana, waka toa, basi, kweli ma, posa ikaingia na ndoa ikapangwa nakumbuka ndoa ilifungwa tarehe kumi na nne mwezi wa saba mwaka elfu mbili na kumi nanane Ndo eh, na ndoa hilo ilifungwa pale mambali basi baada ya nani baada tuseme kwamba baada ya shughuli zote hizo shughuli za harusi kufanyika mpaka tukafunga ndoa tukaishi sasa mimi na, na mke wangu tumemaliza tumekuja kuishi kama mimi na mke wangu tukumbuke kwamba tulifikia pale nyumbani pale nyumbani tulikuwa tu, ndo ilifu. kipindi hicho sasa mimi nikiwa ni, ni tayari na maisha yangu nimeshatoka kwenye nyumba ya kupanga nina, nina tuseme kwamba nina mji wangu baba nipa uwanja nijenge nikajenga nina mji wangu na maisha yangu sasa niko kwangu lakini ndoa hili lifungiwa pale nyumbani kabisa ambako nikozaliwa kwa wazazi wangu na tulikaa hapo japo kama mda, kama mwezi mmoja tulikaa pale baadaye tukajitegemea sasa kwe, kule nyumbani kwetu sasa. kwamba tulipokuwa ndani ya andoa, ya ndoa mambo e, lakini baada mimba zilikuwa nikimpa ujauzito mimba natoka yanikikakaa kidogo mimba inatoka shida ilikuwa ni hiyo basi ilikuwa huo mwezi wa saba tarehe kumi na nne nakumbuka mwezi wa kumi sikumbuki tarehe gani lakini mwezi wa kumi mwaka mbili na kumi na nane tukawa tumerudisha miguu kwa wazazi kule kweni basi tuliporudisha miguu nikamchukua mke wangu tukaenda kule ndipo tulipofika kule nikawa nimempa mke wangu wiki wiki kama mbili huko ni nikarudi kuendelea na shughuli zingine baada ya kurudi wangu nyumbani msikilizaji hapo ndipo matatizo anza. Shida anza, yani, hapo, ndipo matatizo anza. Yule usijuwa, shida nini. Lakini, tukawa manake tulishindwa kuelewana kwa sababu

E, semina mbalimbali za watumishi wa mungu waliokuwa natufundisha unapokuwa unaomba inabidi u, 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 ujue unaomba kitu gani na utumie silaha gani muda huo kwa hiyo mambo kama hayo mke wangu apendi basi nikasema tukawa tuka tuna lakini mimi nikasema ntayapunguza yeye anadai kwamba niache kabisa basi kwa kweli migongo yangu n no, ikaendelea vile hasa wakati mwingine yule mke wangu kumbe alikuwa na majini alika kipanda yanazungumza kwamba hatuhitaji sisi kukemewa wala wee hutuwezisi kilicho, kilicho tukawa tumempigia mamamko mama wangu kumweleza hizo jambo kuusale mapepo akasema kweli anayo lakini ayo msio wala lakuyajaribu yote ile

kuyaondoa yakawa hayapo maana ilikuwepo anasema kulikuwepo na jini ya damu yalikuwepo yali, kama majini matatu nakumbuka hilo jini na lojine, majini mengine tofauti sasa ak, yakawa imetolewa yote akawa huru lakini alishauliwa kwamba ajitahidi kuwa na sari na kuomba basi baada ya hapo kilichofata shida iliendelea tu mke wangu alikuwa ataki maombi alafu nikaja tena nikaota ndoto niota kuku yangu nimeichukua kuku yangu alafu nikaipereka kwa baba baba alipoikamata alipo alipo ile kuku akaichinja alipoichinja ile kuku akaitupa aka akai vikatoki vika, vika yani imeachana mara ile kuku ikajiunganisha ikawa tena vile vile kama ikawa nzima maana nikaichukua kuku nikaishika nikampa tena baba ili aichinje lakini baba alikuwa pale alikuwa ni mtumishi wa mungu ambaye kwenye kanisa ambalo mi naabudu sio baba mzazi hiyo ndo nikawa nimeamka nilitafsiri ni kwamba yale majini yatakuja kurudi tena ingawa tumenanii tumeyatoa nilijua yatarudi na kweli yalirudi tena yale yale majini ila katika kujio wake kurudi kipindi cha nyuma alikuwa matatu nakumbuka yale majini alisema tumerudi tumekuwa wengi tena tumekuwa wengi alikuwa anasema itaja na majini, majini mengine tofauti sasa nikasema asa, hapa sasa hapa imekuwa kazi hasa maombi ambayo mimi nilikuwa naendelea kuyaomba pale nyumbani yalipelekea yule mwanamke wangu kuwa akatoroka akaenda kwao nilipomfuata tukasuluhisha akadai kwamba mimi nazidi kukemea ni nichoke ni, ni hiyo tabia nikasema nitachoka lakini niliporudi tabia niliendelea nayo kwa sababu mi sikutkata yesu nili nikataa kumwacha basi